Intunkuru Nyamira no mujumbe wo ODM. Natakewe very clear. My brothers and sisters, enda mketi. Mnaenda kuongea huko, huko ndio mtatuambia kila kitu. Nataka niongee mambo mawili kabla sijamleta mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Abantu bamintu. No mule. Njetinama eto sentu aba fada, ntu aba domo chango ka? Wasene sadaka tutoko. Esadaka. Varongo umanye kubanga umuchango. Mo wancha boigo. Leo ikweni sadaka tupange mchango kwa sababu mchango iko mubera. Leo hapa baba mamangu amezaliwa hapa. Kwa hii kijiji, hii wodi. Kwa hivyo hawa wanainaitwa muiwa. Na muiwa hata ukifanya makosa gani wezi chapwa nyumbani. Ama vipi? Hapa watu wananipea kuku mimi naenda nao nyumbani. Si inakuwa namna hiyo? Kwa segambo mame. Ege ntege tanga na kolere e chiro ya magena. Eje tuaga achete ye chinyeni. Tuaiwana na mheshimiwa Raila Molo Odinga na mheshimiwa Kalonzo na wabaoja kwenye iguraba nyene na linda abasera aliege ti. Chiriche kambe ni njira era. Nchiro ororo. Igege ti father to kumye karongoja kubarangili kocha ali na vogo chotu sabirae. Oso oke, okay, ntutoke andrenega asiende. Mo wancha poigo. Ege ntuki ya kabiri. Nataka niongee kwa Kiswahili. Nataka nishukuru chama changu cha ODM. Jana, actually ilikuwa ni jana majuzi. Juzi. Nilikuwa kwa mkutano, nikiondoka, nikapata mtu anaitwa Moses Kuri amenipigia simu. Nikipigia yeye ananiambia vice chair. Nashindwa Moses ni yule ulevi ama ni nini? Vice chair. Sikujua nilikuwa vice chair. Nikiingia kwa gari wakati tumeongea, tulikuwa tunaongea juu ya industrial park. Nilipoulizwa ni wapi tunaweka hapa Bomachoge Borabu ndio kuna shamba. Contractor amepewa ruhusa ya kwanza. Tumeweka milioni 250 na serikali kuu imeweka shilingi milioni 50. Kwa hivyo industrial park ile itaji kazi inaanza. Kazi ya industrial park na masoko ni kazi ya county. Na tunaendelea kwamba tutaitengeneza ile soko. Sasa baadaye nikiangalia nikapata kwamba nimepewa vice chair. Na baba nataka nishukuru kwa kunipea vice chair wa chama cha ODM. Chama kubwa katika Azimio na chama kubwa katika Kenya. Hata mheshimiwa William Ruto alikuwa katika ODM. Akafika katikati akatoroka. Baadaye akajiunga na mheshimiwa Uhuru Kenyatta.